tupo katika sura namba sita. Tumeshajifunza sura ya kwanza, sura ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sasa hivi ni sura namba sita. Sura ya namba sita inakuwaje? Sikiliza kwa makini sura namba sita. If two lines intersect inside the side, the degree measure of an angle formed is equal to half of the same arc sustained the angle. Angalia. Hii hapa ni circle yangu. Kuna line mbili ambazo zimeungana ndani ya circle. Line mbili zimekutana ndani ya circle. Angalia. Line ya kwanza na line ya pili zimekutana. Zikikutana zitatengeneza angle. Zitatengeneza angle hapo mpaka hapa ambapo ya aki hapa juu. Ya aki A na ya aki A B. Aki A B. Angle ambayo itatengeneza ni angle Q. Na pia aki AC angle itakotengenezwa ni alpha. Angle hiyo. Na pia kuna hii hapa aki. Aki AB angle itakotengenezwa ni theta. Aki AC angle itakotengenezwa ni alpha. Kwa hiyo sasa tunasema hivi. Tunasema hivi. Angle made itakuwa ni nusu angle ambao ni alpha. Itakuwa ni nusu ya AB arc plus CB. Yani angle hii hapa. Angle kuipata hii angle. Kuipata angle ambayo imetengenezwa na hizi line mbili. Kuipata hii angle ambayo imetengenezwa na hizi line mbili. Sasa na nusu ya arc AB ni jumlisha na arc CB. Yani corresponding arc. Sum ya corresponding arc. Arc AB ni jumlisha na arc CD. Utapata mara nusu. Utapata angle sita. Kwa hiyo kuipata angle sita, sasa na kuchukua arc AB nijumlishe arc CD mara nusu utapata angle ipa angle sita. Kuipata angle alpha vile vile nichukue arc AC nijumlishe na arc CD mara nusu utapata nani? Utapata alpha. Kwa hiyo corresponding arc ukizijumlisha alafu kazidisha mara nusu utapata nini? Utapata alpha. Na pia corresponding arc hizi hapo ukizijumlisha kazidisha na nusu utapata angle ya. Kwa hiyo arc hizi zinazo correspond hizi. Nikizijumlisha nikazidisha mara nusu utapata angle ya. Na pia ukichukua arc hii hapa na hii hapa ambazo zina correspond nikizidisha mara nusu utapata angle ya. Hiyo sio ile inavyo state. Hence ukichukua angle sita kwa jumlisha na angle alpha sasa na mimi na ngapi? Mimi nasema ni kweli. Ukichukua line ambazo zina intersect, intersecting line hii hapa. Ndio. Kwa hiyo nikichukua nilichukua angle hapa ambayo ni sita ikajumlisha na alpha. Kwa hiyo nilipata ile hapa. Angle angle ya C hiyo sio straight. Angle ya 180 hiyo sio straight line. Angle ya 180 mbona angle? Line zime intersect. Kwa kama line zime intersect, kuna angle hii hapa ikijumlisha na angle hii hapa napata mia naga 180 intersect intersection line. Ndio hii hapa ambayo nakuelekeza. Kwa line ya kwanza na line ya pili zime intersect. Na angle hii ikijumlisha na angle hii napata sana mia naga 180. Haya, tuangalie maswali yake katika sura ni sura ya 6, maswali yake yanatoka vipi? Oshe. Katika maswali ya cycle, imani unaweza kufaulu vizuri swali, ukipewa swali chora tena ukiwa duara. Kwa hiyo tupepewe hapo duara lichore tena. Kwa lichore tena vizuri hivi. Rudia kulichora. Ametupa katupa hapa samani, katupa hapa x, hapa katupa a, b, arc. Hapa katupa arc c, d. Katupa pia tafuta x. Hapa hapa, akio katupa ni ngapi? Ni 80. Kama katupa ni 80 akio. Alafu arc c, d. Arc c, d katupa 60. Arc c, d. Arc c, d katupa 60. Kwa arc c, d hapa ni ngapi? 60. Katupa pia tafuta 80 x. Simple, nakuja kwenye formula inasema kwamba kuipata angle ya hapa ni sawa sana kujumlisha corresponding arc uzidisha mara ngapi? Mara nusu. Corresponding arc, angalia arc AB na arc CD. Arc AB ni 80 samani yake na arc CD ni 60 samani yake. Kwa kuipata angle ya x itakuwa sawa na nusu ya sum za corresponding arc. Kwa hiyo ni 80 jumlisha ngapi? Jumlisha na 60. Kwa hiyo nusu yangu itakuwa x yangu ni sawa na nusu mara 80 kujumlisha 60 ni miaka 140. Kwa hiyo kujumlisha mara nusu x hapa kwa sana ngapi? Na 70 degree. Samani ya x ni 70. Basi. Swala hapa kwa maliza hapo. Kwa
In a figure below, find Z, find X, or X circle upon the path. Now, we just want to appear. So, I'll appear to you, you have a solid number, and a sita. So, I'll appear in the same IV. In a figure below, find the measure of art QS. QS. Measure of art QS. Chola out as well. That's why I can chola out. Solution. Simple, chola out your thing. Then we have to call Kupata at QS. Simple, very, very. Because Kupata M, Kupata at QS, no matter if it's going to be a at QS corresponding to the P Nara. Why you start up with Pata? QS, you better get on Ngoi. Why you Ngoi corresponding to the P Nara, P Alana QR. Angaria, why you Ngoi am seen? If you're particular, so I saw an E Ngoi am seen, so I saw a Nusu, they are corresponding to Akamboni, P Alana QS, P Alana Ponida, and Sabine. Could you check QS and what we are going to write a footer? QS up. Mona. Then we have a QS. Zilisha kwa Zilisha kwa mbili kwa upande. Zilisha kwa mbili kwa upande. Takuwa hamsini. Mara mbili. Sawa sawa na nusu. Sabini. Kujumisha QS. Mara ngapi? Mara mbili. Itaisha. Itabaki mia moja. Mia moja. Sawa sawa na sabini. Kujumisha QS up. Kwa aki QS. Zasana, aki QS zasana, hii sabini kia mia upadwa sasana. Takwa mia moja, kutuwa sabini. Kwa aki yangu QS, yukon mambia sasana nga, sasini. Yungo aki QS. Takwa tumemaliza. Kwa nyingine, problem number 5 below find x katika swali katika mchoro ufuatao tafute samani ya x tafute samani ya x mchoro hapa tafute samani ya x tafute simple samani ya x tafute in solution samani ya x tafute vipi samani ya x si hapa kiangalia corresponding x zake ni ziko hapa ni ab na cd corresponding yake ni A, B, na C, C, D. Yo ndo samani ya X. Lakini sasa, mwona isi. A, B, A, C. Aki A, C. Corresponding yake. Corresponding yake aki ni. Ni B na ni. B na B. Engo yao mbo itakotengeneza na mani. Engo itakotengeneza ni engo ya. Engo ito itakotengeneza. Corresponding yake. A, C na aki B, D. Engo ito itakotengeneza. Hii engo itakata vipi. Mkalia. Chola upi. Swala. Hapa katupa X, katupa A, katupa B, katupa C na D. Lakini huku ndo katupagia na kumi, katupa C. Katupagia tafkini, samani ya X. Sasa samani ya X, aki A, wala aki C, hatuna samani.
Naki naki. A C na aki. A B D nazo. Ambo ni na kumina na aki B D tisi. Ho. Hizi aki corresponding ya. Hizi aki corresponding akis. Zinatengenezwa na engo hii au engo hii. Nikikamilisha kwenye engo hii hapa. Na maana engo hii samani yake ukipata engo hii sasa na nusu ya huyu ni mshauri. Kwa hiyo sasa engo hii hapa ataipata vipi? Engo hapa kamilisha kukamilisha mduara, umeona kukamilisha mduara. Kwa hiyo ni sawa sawa na 180. Kukamilisha mduara sasa na x kwenye mshauri hapa sasa na 180. Kwa hiyo hapa ni sawa sawa kusema 180 kutoa ngapi? Kwa x. 180 kutoa x, maana kuchukua x kwenye mshauri 180 kutoa x utapata ya hapa yote ambayo ni nanga ya nasimani. Kama hapa ni x na maana hapa tabaki ni x sipo. Kwa sababu wengo tia kwa ipata ni 180. Ni 180 kutoa x. Kwa nita wa sana. Corresponding part. Corresponding part zao. Ni 110 nanga. Na hii hapa 90. Kwa sababu ya 110. Nijumisha 90 mara nusu. Utapata engo ya hapa. Kwa hiyo nusu. Mara. Kwa hiyo nusu mara sum ya corresponding yake AC na BD ambayo 110 kujumlisha ngapi? Kujumlisha 90 utapata. Kwa hiyo 180 kutoa x sawa sawa. Nusu mara hiyo 200 utapata ngapi? Nusu mara 200. Kwa hiyo 180 kutoa x sawa sawa na ngapi? 100. Ukipata x na tutaambiwa utakuwa ni 180 kutoa 100. Sasa na x. Kwa hiyo x yangu sasa na ngapi? Na 80. Samani ya x. Kwa aki hapa. Samani ya x ni sasa na ngapi? Na 80. Nataka kupata yapi na kwani mimi. Kwa 100 kujumlisha 80 tutapata 180. Kuna kombe proof kwa hiyo. Kwa hiyo tutataka kuhakikisha kweli hii ni 180. Angalia hapa, samani ya x ni ngapi? 80. Kwa 180 kwa 80 tutapata 100. Na hapa tayari 80 kujumlisha 100 utapata 180 kumbe uko sahihi. Kwa hiyo hiyo ni swala tatu katika sehemu yetu ya sita.